guys, welcome back. As you can see, we have the beautiful Nadia Mukami, and of course we have Arrow Bwoy. First of all, Arrow Bwoy Samahani, lakini kwanza, Nadia, happy Mother's Day. Thank you so much. Today is just a beautiful day. Mi napenda watoto sana. Kama si time, I think nilikuwa nazaa sana. But time ya kuwalea ndio Yes. So today we had a Mother's Day out, courtesy of Lola and Safari Foundation. Yes. Imekuwa amazing sana. We have our beautiful sponsors, THX 22 Foundation. Tumekuwa na executive water ya Analisa, who gave us water. Tumekuwa na Indomie. Tumekuwa na Tropical Heat, tumekuwa na Broadway, tumekuwa na Adenzo Confis na Metropolitan Hospital. So it has been a beautiful day. I can say, yani, so far so good. Let me ask you, did you expect Arrow Bwoy to show up today? Because he came in late and we were like, I didn't. Kwa sababu Sunday kuna mahali watu napeleka mtu hii. So juu nilimwambia have an event, alikuwa anampeleka mtoto. Please umpeleka kucheza nini. So I didn't know that angekuja baadaye na maua juu. Yes, I love a man. Obvious. Alafu tena unajua nilikuwa nimemwambia sitaweza ku make. So alikuwa amecatch na we. Yaani nilikuwa nimeipanga hivyo. A catch mara ya kwanza but in the end a fry. So nime pull up too unexpected. And of course she's doing an amazing job. Yeah. This is, you know, a superwoman. Thank you. I'm so blessed. Look at her. Yani kama sio wewe sijui ingekuwa ni nani, but she's doing great. Ni siku yake imekuwa amazing. Hata nimekuja hapa, this is my first time. Ya last time sikuwa. Lolen Safari Foundation inafanya vitu kubwa. Venye nimeanguka hapa hivi, yani hadi pia mimi nikashtuka. Yes, preparation imekuwa nikiwa involved, lakini sikuwa najua pia itakuwa kubwa hivi. But yeah, so thanks to my baby. With her amazing team, wamekuwa wakiwork around the clock to make sure this day is a success. And of course, kama kawaida, kama si binadamu, to put smiles on, you know, mothers on Mother's Day, hiyo ndio kitu tena fulfilling sana. Bila mama tungekuwa hapa. Yes. Bad. Motherhood is not that bad. Yeah, for me, yeah. But the first 1.5 years, ilikuwa naogopa, but when they say it gets better, it truly gets better with time. Yeah. And of course, wanasemanga safari haikosi vikwazo. Yeah. What are some of your toughest moments as a mom? Toughest moment? Mtoto wangu, venye alianza kukula, alikuwa apendi food. Hakuna kitu siku tafuta. Akuleleka, alikuwa, because I think, because when I was pregnant, I didn't like food as well. So I lost a lot of weight. So I think when you say ma when you come mimba and mtoto atakuwa. So that's why like mtoto wangu hapendi like that time saya kupoa, saya nakula, but hiyo transition ya kukula alikuwa anasumbua sana. Yeah. Because of time, maybe one last question. Of course, umeweza ku mention kwamba it's getting better. Yeah. Kenyans are like maybe in the next 1 or 2 years. Maybe. 1 or 2 years. Yeah, yeah. Because sign kona B2 projects nafanya, so si sai. Yes. We are celebrating Nadia today. Arrow Bwoy. Talk to Nadia. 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 Yes, baby. Baby. Nimekuita mara ngapi? Mara mbili. I love you so much. I love you. Bila wewe sijui ningekuwa wapi. Nilikuwa bad man, ukanigeuza nikakuwa soft boy. Love me. Sasa yani wanasemanga kunanga mkate ngumu mbele ya chai. Nilikuwa mgumu ukanibofia. Sasa mambo ni kole kole.
Umeanza kuwa Steve. Kole. Anyway, I'm so happy. I'm so happy. Happy Mother's Day. Thank you for making me, you know, for giving me that title of a dad. Yeah. Unajua, without you, I would not be a dad, you know. Yeah. I'm going to love you forever. Mimi na Kai tunakupenda sana. Thank you for the gifts today, by the way. Bado ndo tunatoka hapa kuna niye alikuwa ni kionjo yake. By the way, you know about that, fans were asking Nadia la me celebrate mothers. Yes. Today and maybe mkirudi nyumbani, are you planning something special for Nadia today? Very special. Of course, ziligongana kiasi. Na sitaki ni haribu hapa surprise yangu. Mani haribia. Mrani haribia, lakini anyway, before hizi siku ziligongana, but nilikuwa najua anaenda kufanya kitu amazing. That's why I'm here. But of course, tukirudi nyumbani, sijui ni mpe gift gani, yani. But myself, nimempangia, kenye naenda kumpangia. And I'm pretty sure she's gonna be happy. Ataipenda sana. Amekuwa kiipenda na ataendelea kuipenda. Hii lakini ni ingine, hii ni gift ingine. Acha kufikiria vijana. Okay. Just the last one, Nadia. Yeah. I mean, you've touched lots of hearts, lots of lives up with your foundation. And I mean, so what's the future when it comes to the foundation? And of course, today we've seen the likes of Mili, Jesus, Chebi, Diana coming to support you. What can you tell them? First and foremost, Lolan Safari ni yangu na Arrow Boy. Actually, we are both directors. Registered and licensed to operate in Kenya. So for me, I represent the girl child. I push for women a lot. Yeah, boy child will come in. Yes, so there's something to that all is all the fathers out there. Yeah, Father's Day. Akunanga mother without a father, unajua. Yeah. Kuna mtu anaitwa father ndiye anafanya mtu anaitwa mother still. Yeah. So fathers, we come in for you. Lolan Safari jawaacha nyuma. This is the foundation for all, you know. Hata kuna time tuko tumekuwa tukidiscuss akuje side ya fathers, meaning pia mothers. Yeah. Ni experience pia hiyo side ikoaje. But yeah, Father's Day we coming through. Tutawaita tuambie ni wapi tutakuwa na ni nini tutafanya. Because we just wanna touch hearts. Yeah. Hiyo ndio tuko hapa. Because jina Lolan Safari, it's so dear to our, you know, to our hearts. Unajua. Ni watoto hatukuwahi pata. Na sasa watoto ni hawa na inchi tunahudumia. If we come here, tupatiane kitu kidogo tuko nayo, we share something we have as Lolan Safari, tunafeel, tunashare pia na watoto wetu wenye hatukuwa nao. So fathers out there, we come here. And maybe what really inspired you to start a Lola Safari? Hiyo, wacha nitakwambia siku ingine. But it's a very personal, long story, actually. Anyway, I had a miscarriage some time back before we had Kai. So we said if it was a boy, we would name him Safari. If it was a girl, she was supposed to be called Lola. So we said, you know what, in honor of that, we created a foundation, Yona on Lola and Safari. And Lola and Safari is Yangu na Arrow Boy registered, and behind the scene he's been really pushing in terms of ideas, fanya hivi, pivot hivi, you understand? So the support is there. That is what we do now. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Message to Mili, Jesus, Mili Chebi, who come to support you today, Diana B. I don't know. Words can't even explain. So to Mili Chebi, to Mili wa Jesus, to Diana Marua, God bless you so much, guys. Thank you for your support. It means the world to me. To our amazing MC, Mtumishi, to our partners, THX 22 Foundation, Indomie, Metropolitan, Adenzo Confis, Broadways, Tropical Heat, Executive Water. Thank you so much, Ani. Words can't explain. And also, maybe actually what to expect Wahoo, but she didn't show up. So what happened with Wahoo? Wahoo, amekuwa sick. So she allergy excuse in the morning. Na nikasema nzua healthy, I'm say. Yeah. Ni important. So I was like, ni sawa tu. Next time pia atakuja. Nafali, Nadia. Ya, ina nimbo moja. Ya machaote na wewe. And iyo nimbo big tone. Big tune. One thing people don't know about me and this guy. Kuja. I tell you the story of this guy. So this guy, I met him in 2020. 2021, yes. In 2021 in Busia. So tuko tumetoka show,
akatufuata, mm-hmm. So tulikuwa busy, sasa tukaenda kulala. Mm-hmm. Asubuhi akakuja nje ya hoteli yetu. Ako hapo. So he's been following me kwa all my events. Uh-huh. So that's why nikiona mtu anambush. Amesemadi Mombasa amekuwa subuhi. Of course, we were doing shows zote hakosi. We were doing activation in Mombasa, uh-huh. Ya show. Alikuja, alikuwa akakusaidia. Uh-huh. Leo tunafanya Mother's Day. So nitaenda kuongea na yeye, tutaenda kufanya kitu. Sawa? Aha. Unaitwa nani? Junior. Mimi niko Itagam. Wewe mwambie Itagam yangu. Junior 001. Unajuana? He's such an unajuana aje. Lakini mimi najua wewe pia. Ah, huyu anajua Instagram. Aende anakuwekea Instagram. Eh? Hapana, yeye follow mimi. Anakufollow wewe? Anakufollow wapi? Itagam. Oh, nimefikia kwa roho. Afollow kwa roho. Uko na mtu? Okay, wewe ni kijana mdogo. Sawa, Junior. Mimi nande ani afike yangu ajamani akale. Tena huyu dada mambie huyu ni pia afike yangu nyo tena. Rafiki wangu ndani kabisa. Yeah, Junior. Tonge. Tonge hapa. Na nimekwambia shule. Kwa nini hutaki kwenda shule? Shule hakuna. Naiva. Na maiza. Tulisha ongea lakini utaki kwenda shule. Siongea hiyo mbele ya kamera. Tusiongee huko. Thank you so much guys for coming watu wa media. Without you guys this story hazifiki. I love you too. Oh my god. T-shirt aki zimeisha mami. I'm taking your flowers. Sawa. Thank you so much watu wa media. Poleni sana, activities zimekuwa nyingi. Without you guys mnajua stories hazifiki huko. So I really really appreciate the support yenye mnatupea and thank you. Poleni sana kama kuna mtu amekukwaza. Mahali events zinakuaga hivyo. Especially charity events zinakuaga na mambo mingi going on. So please forgive us till next time.